Za saa zino mtazamaji, goya kwa kuendelea kulo la Channel 10 kile kilicho bora. Na leo nikukaribishe katika kipindi cha Jimbo Langu ambacho kinaruka kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili usiku hapa Channel 10 kile kilicho bora. Na leo tupo katika mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani upo jirani na jiji la Dar es Salaam. Mkoa huu ni mahususi kwa viwanda na ni mkoa ambao una kilomita za mraba 32,547 na idadi ya watu ni milioni 1.1 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Mkoa wa Pwani una wilaya 6 ambazo ni Bagamoyo yenye idadi ya watu 311,740, Kisarawe yenye watu 101,198, Mafia yenye idadi ya watu 46,438, wilaya ya Mkuranga yenye watu 222,921, wilaya ya Rufiji yenye watu 217,278, pamoja na wilaya ya Kibaha yenye watu 109,697. Pia mkoa wa Pwani una jumla ya majimbo 9 ya uchaguzi ambayo ni Mkuranga, Chalinze, Mafia, Bagamoyo, Kibaha mjini, Kisarawe, Kibiti, Rufiji na Kibaha vijijini. Na leo kipindi cha Jimbo Langu kitaangazia jimbo la Kibaha vijijini. Mimi naitwa Hamudi Abu Jumani, nimezaliwa Dar es Salaam tarehe 10 mwezi wa 7 1970. Baadaye nikaanza masomo yangu shule ya msingi Upanga Primary School mpaka darasa la 5, na baadaye nikahamia shule ya Muhimbili. Nasoma pale mpaka 83 nikamaliza shule ya msingi Muhimbili. Na baadaye nikaendelea shule nyingine, sikufanikiwa kufaulu vizuri. Nikaendelea na shule nyingine za biashara, nikajikita sana katika masuala ya biashara. Lakini baadaye nikaona kwamba elimu ni jambo la msingi. Kwa baadaye nikajiendeleza, nikaunganisha form 1 na form 2 kwenye chuo kimoja kinaitwa Godland College ambapo iko mjini pale. Nikamaliza madarasa mawili nikaunganisha, lakini baadaye nikaona bado naendelea, nikajiendeleza na biashara. Lakini baadaye nikaona kwamba nisome masomo ya biashara, nikasoma entrepreneurship, masomo ya biashara na masomo ya kompyuta. Nikamaliza, nikaendelea na shughuli zangu za biashara. Lakini mwaka 1997 nikaanza kufanya biashara sasa za kwenda Japani. Nikaanza kuleta magari kutoka Japani na baadaye tukaanza kuleta maspares. Sisi ni Tanzania wa kwanza kufanya biashara hizi za used spares. Na Tanzania wa kwanza kuleta magari. Kwa hiyo tukaanza kuleta magari hapa Tanzania, tunauza, tuna BMK wale wakaanza kuleta spare hizo. Sisi tukaanza kufanya biashara. Lakini baadaye miaka 2000 tukaanza kufanya biashara tena nyingine za magogo. Kwa hiyo tunafanya biashara magogo kutoka Tanzania kupeleka China na sehemu nyingine. Tunafanya biashara kuleta nguo, tunafanya biashara za kuleta mafriji used kutoka Denmark na sehemu nyingine. Lakini baadaye tukaanza kampuni ya ujenzi, tukafunga kampuni yetu ya ujenzi inaitwa Jumaa Construction General Supplier. Tukaingia katika ujenzi, tumejenga nyumba nyingi tu, ikiwepo shule moja kule, shule ya Ilala inaitwa shule ya Abu Juma. Tumejenga huko na tumejenga nyumba nyingi kule Islamu, tena nyingi tumechukua barabara tumeweza kujenga.
Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo tumeweza kufanya katika biashara. Lakini kubwa tunaendelea na tenda mbalimbali za ujenzi. Kwa hiyo kifupi, na sasa hivi bado tunaendelea katika shughuli za biashara, kuleta bidhaa kutoka China na bidhaa nyingine kuleta kutoka Japani. Na mkiona hata hizi baskeli used nyingi ambazo ziko zinasambaa, sisi ndio Tanzania wa kwanza kuleta hizo baskeli. Lakini pikipiki vile vile used sisi ndio Tanzania wa kwanza. Kwa hiyo kwanza ilikuwa BMK, lakini sisi tu wa pili kuleta hizo biashara za pikipiki zile. Tunaita off-road 125 na nyingine 250. Kwa hiyo sasa hivi tunajishughulisha sana na masuala ya biashara, na sasa hivi biashara nyingi nafanya mke wangu. Lakini mimi sasa nimeshughulika sana na biashara, nimejishughulisha katika masuala ya siasa. Lakini baadaye mwaka 2007 nilikuja Kibaha nyumbani. Mama yangu ni mzaliwa wa Ruvu Station. Baba yangu ni mzaliwa wa Dar es Salaam pale, lakini Bwendo hivi Bagamoyo yote Pwani. Kwa hiyo mzazi wangu kwa Ruvu Station pale. Kwa hiyo nikaja nyumbani, tukaamua kuja katika masuala ya kisiasa. Mwaka 2007 nikagombea ujumbe wa mkutano mkuu taifa. Nikachaguliwa kwa kura nyingi tu kwenye wilaya ya Kibaha vijijini. Lakini baadaye nikaamua kugombea ubunge mwaka 2010. Kwa hiyo 2010 nikagombea ubunge. Baada ya kugombea ubunge, kuna mambo ambayo wakati huo nilikuwa mgeni kidogo katika swala la ubunge. Na sikuwa na ahadi zozote, nilikuwa naogopa kuahidi kwa sababu historia inaonyesha ahadi nyingi huwa zinapoteza wabunge kwa sababu unaahidi kitu ambacho baadaye unashindwa kukifanya. Kwa hiyo nikaamua kuahidi. Elfu 2015 wananchi walimchagua mbunge au kiongozi wanayemtaka, na sasa wanapaza sauti zao. Asante sana ndugu yetu Mheshimiwa Hamudi kwa kutuwezesha kutuletea ambulensi yetu, kutusaidia kupeleka wagonjwa wa tumbi na kutuwekea ukuta katika kituo chetu cha afya. Katika kitu ambacho mheshimiwa mbunge ametufanyia, tulikuwa na changamoto ya umeme, tulikuwa hatuna umeme. Lakini pamoja na umeme tulikuwa tumekosa maji. Mheshimiwa mbunge amepambana, tumepata visima viwili na visima hivi vinatoa maji. Sasa wanapata maji kwa urahisi, wanachota hapa na shughuli zao zinaenda vizuri. Katika changamoto ya umeme ambayo tulikuwa nayo, baada ya kupata umeme tumeweza kufungua viwanda vidogo. Kama mnavyoona hiki hapa, tulikuwa hatuna viwanda na tulikuwa tunafanya kazi zetu kwa shida, lakini kupitia kwa mheshimiwa mbunge sasa hivi kidogo tumepata unafuu na urahisi wa kufanya kazi. Vile vile wakina mama walikuwa wanapata shida sana ya kwenda kupelekwa mpaka Mlandizi kujifungua, lakini kupitia kwenye fursa hii ya kupata hospitali hii ya mpya ya kisasa, huduma hizi naamini kwamba zitakuwa ni hapa. Kwa hiyo kupitia jitihada ya mheshimiwa rais na mheshimiwa mbunge tunashukuru, na vile vile tunawaombea waendelee kutuongoza ili tuzidi kupata maendeleo zaidi. Tunamshukuru mbunge wetu wa Magindu kwa kutuletea kituo cha afya, na mpaka sasa hivi tunashukuru atufungulie hicho kituo cha afya tupate huduma. Tulikuwa tunapata tabu. Tulikuwa tunatoka hapa tunaenda mpaka Mlandizi. Kwa gharama tunachangia michango. Lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru kwa kutuletea kituo cha afya hapa Magindu. Tunashukuru sana. Hali ya kata yetu ya Magindu ilikuwa ni ngumu mno kipindi cha nyuma, sababu huduma zilikuwa ni kupatikana kwa umbali sana. Lakini hadi sasa hivi kuna halmashauri ambapo imeanzishwa majengo hapo Mlandizi. Wakati zamani tulikuwa tunapata shida kwenda hadi Kibaha. Zilizopatikana nyinginezo ambazo muhimu kulikoni ambazo za kituo cha afya kupatikana hapo Magindu, isipokuwa bado kuna hatua ndogo ambazo za kupata manesi na vitanda. Kwa ujumla sehemu ya barabara inaridhisha, na hatua ambayo ya kufikia umeme hadi tunapata umeme kwa kweli hatukutegemea, sababu tangia kipindi hicho mimi miaka ya 60 nilizaliwa mpaka hivi, yani mpaka Magindu imekuwa hivi, kwa kweli si matarajio kabisa. Nashukuru
rais wa awamu ya 5 kwa ujumla na mbunge wetu Aboud Juma kwa juhudi zake za utekelezaji ilani. Chama cha Mapinduzi ni kiongozi aliyekuwa shupavu, kweli amejitahidi na tumefikia katika sehemu yenye mtazamo wa hali ya juu sasa hivi. Kwa pamoja namshukuru mbunge wetu kwa kutuletea mradi wa maji ambao unasaidia sana wanakijiji wengi kujipatia maji, tofauti na zamani walikuwa wanaelekea sehemu mbali sana kutafuta maji kama mtoni huko na sehemu zingine, lakini kwa sasa watu wanajipatia maji sehemu za karibu na kutimiza kama hitaji la jamii katika kijiji. Lakini pia tunamshukuru mbunge kwa kutuletea mradi huu wa ujenzi wa sekondari katika kijiji hiki cha Milalazi ambao mpaka sasa umeendelea kwa hatua fulani. Nampongeza sana kwa hilo kwa sababu watu walikuwa wanatoka umbali mrefu kutoka labda Gwata au Milalazi kwenda katika kata nyingine ya Magindu kwa ajili ya kutafuta elimu, ambayo kuna shule moja tu ya kata inaitwa Magindu Sekondari ambayo una umbali wa kilomita kama 3 mpaka 4 kufikia katika eneo hilo. Lakini kwa sasa wanafunzi wanatoka katika sehemu fupi kufikia katika eneo la shule, yani kilomita 1 mpaka 1.5, tofauti na umbali ambao walikuwa wanatumia kipindi hicho. Kwa hiyo hili linasaidia sana jamii kupunguza athari nyingi ambazo zilikuwa zinakuta wanafunzi katika kipindi hicho. Sababu katika kipindi hicho wanafunzi wengi walikuwa wanatumia umbali mrefu mpaka kufika shuleni. Kuna changamoto nyingi sana zilikuwa zinakuta hapo kati. Lakini kwa kupitia hili ambalo mheshimiwa mbunge amelifanya, na hisi litatoa sana wanafunzi kutoka katika athari ambazo zilikuwa zinawakumba za umbali mrefu na changamoto mbalimbali hapo njiani na kufikia hapa karibu katika kijiji chetu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru rais, mbunge wetu. Tunashukuru kwa hayo yote. Kulikuwa na umeme hamna katika Kibaha kijijini yetu, tulikuwa tunapata tabu kabisa katika huduma hiyo, lakini sasa hivi tunashukuru tunaona kuna umeme. Kingine huduma ya afya tulikuwa tuipati kama ipasavyo, lakini sasa hivi tunaona rais ametuchangia kupatia huduma ya afya. Tumepata kituo pale cha afya, sasa hivi tulikuwa tunahitaji tu atumalizie pale kulipobakia. Pia tunashukuru sana kwa hatua aliyotuonyesha mpaka sasa hivi tumekwenda kufikia hapa. Tunamshukuru ambaye mheshimiwa mbunge kwa kutuweza kutufanyia kazi kubwa sana ambazo tulikuwa na shida kubwa sisi ya maji hapa, tukamwita. Baada ya kumwita tukamweleza shida zetu, miongoni mwao alichokifanya akatujengea kisima kile, alhamdulillah. Pia vile vile akaja akajenga msikiti huu. Hizo zote ni jitihada zake. Kwa sisi hatuna la kumlipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye atamlipa. Tunamshukuru sana, lakini pia vile vile tunamshukuru na rais wetu ambao wa Tanzania yetu hii kwa kuweza kuwatengeneza vizuri wabunge wake, miongoni mwao mbunge wetu ambao tunaye Ahmudi ndio aliweza kufanya mazingira haya, na yeye wote kwa ujumla Mwenyezi Mungu awajalie mazingira yaliokuwa mema. Kesho pia vile tunahitaji ambao jitihada zao tena, sababu bado tuna mengi. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi waweze kutekelezea ambao mengine yanaendelea. Naongelea sana kumshukuru mbunge wetu kwa jitihada alizozifanya, hasa ametukarabatia madarasa yale matatu ambaye yalijengwa mwaka 1954, yalibati zimeharibika, lakini yeye ameweza kuweka mkono wake pale. Aliahidi kukarabati na amekarabati. Hivyo kwa hilo tunamshukuru sana. Mwenyezi Mungu aweze kumjalia atuongezee zaidi kile ambacho wanachoahidi, na msifu kitu akiahidi huwa anatekeleza ahadi yake. Shule ya sekondari ameweza kuongeza madarasa kule. Ameahidi kwamba atasaidia na amesaidia. Kwa muda mrefu tulikuwa na shida ya maji, tulikuwa tunachota mbali vijijini mbali huko mabwawani, maji shida. Ila kwa sasa hivi tunamshukuru rais wetu Magufuli, ili aje maji yapo, mabomba yanatoka kama kawaida, na maana sasa hivi maji tunachota bombani ndoo 50 kwa bei poa. Tunashukuru kwa hilo. Lakini pia tunamshukuru mbunge wetu kwa kuweza kusimamia ilani. Tunapata maji, hospitali tumejengewa, vitanda vipo, huduma za hospitali, huduma za afya zote zipo tunazipata hapa. Nina furaha sana mbunge kutupatia eneo la sekondari. Maana wanafunzi tunapata tabu sana kutoka kata ya Gwata kwenda kata ya Magindu. Ni umbali mrefu sana. Kwa kupatikana eneo la sekondari tunafurahi sana. Ila tulipopata eneo hili la mbunge
tutafaulu vizuri na tutajitahidi katika masomo. Ni haki ya mwananchi kuyajua maendeleo katika jimbo lake, na katika kipindi cha miaka 5 mbunge ametekeleza mambo gani ambayo yanawanufaisha wananchi? Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilipoingia Mwenyezi Mungu akaniongoza vizuri, mambo mengi nikaweza kuyafanya. Kwa mfano, kata moja ya Ruvu kero yao kubwa ilikuwa umeme, na namshukuru Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nilipokuja kuzindua kampeni hapa nikamweleza shida yangu kubwa ni umeme kwenye maeneo yangu, lakini Ruvu kule hakuna umeme. Jakaya akaniunga mkono na akanikubalia, akasema na mimi nitakusaidia tuhakikishe kule Ruvu unapatikana umeme kule pezaliwa wewe. Kwa hiyo ni kweli baada ya kuingia kijiji cha kwanza kupata umeme, ikawa Ruvu kule akapata umeme na maeneo mengine tukaendelea kupeleka umeme. Kwa hiyo tukasambaza umeme maeneo mengi. Kwa hiyo Ruvu upo umeme ambao tumeanza umeme wa REA awamu ya kwanza nadhani au ya pili ndio tutapeleka umeme Ruvu, lakini tukapeleka umeme Kongo, kata Kikongo pale tukapeleka umeme Mkino, Mkino Mpunga na Kikongo yenyewe. Kwa hiyo kote tukapeleka umeme. Kata yetu ya Boko kule umeme ulikuwepo pale, bunge lilipita, tunafanya kazi nzuri pale. Kwa hiyo umeme ulikuwepo kwa vijiji vichache tu, kama vijiji kule cha Mpiji kilikuwa kina umeme na Mkarambati, lakini sasa vijiji vyote vile tumepeleka umeme Mkarambati na Mpiji kule umeme upo. Kwa hiyo kata Soga yenyewe ile umeme pale upo katika utekelezaji wa ilani. Sasa hivi tumepeleka umeme kutoka Vikuge na kwenda mpaka Ngoingo na kwenda Msufini baadaye nakuja kuunganisha na Ngeta. Kwa Ngeta pale sasa hivi umeme upo kwenye kata hii ya Kikongo. Kwa hiyo natoa sasa umeme Ngeta unakuja makazi mapya kwenye kata ya Janga, unakwenda kata ya Kawawa, unakwenda mpaka kata ya Janga. Kwa hiyo utakuta kazi ambayo tumeifanya ya kusambaza umeme katika jimbo hili kwa kiasi kikubwa, wananchi wamezidi kuwa na imani. Katika sekta ya elimu tumefanya kazi kubwa, tumejenga madarasa mengi tu. Ukianzia kata ya Gwata pale kuna madarasa mawili tumejenga. Kata ya Rutumi, kata ya Magindu kuna madarasa mawili pale tumekarabati. Ukienda kata ya Rutumi kuna madarasa kule Madege tumekarabati madarasa mawili na Rutumi yenyewe. Ukija kata yetu ya Kwala pale tumepata fedha nyingi karibu milioni 890 hivi. Sasa hivi tumejenga shule nyingine mpya baada ya kupita mradi wa reli wakatulipa mwendo kasi. Kwa baada ya zile fedha zetu tulipa milioni 808 tukaamua kujenga shule nyingine. Kwa tumejenga shule nzuri ya kisasa, madarasa ya kutosha, nyumba za walimu. Na naweza kusema katika jimbo hili ni shule ambayo inaongoza kwa uzuri kwa shule hizi za msingi. Lakini vile tukapata fedha nyingine tukaomba serikalini tukajenga mabweni karibu milioni 320. Kwa hiyo mabweni pale tumejenga kwenye shule ya Kwala pale. Lakini baadaye tuna shule ya sekondari pale Kwala. Tukaomba tuipande daraja. Kwa hiyo shule yetu tumepandisha daraja tuna form 5 form 6 pale. Lakini sio shule hiyo tu moja, katika sekta ya elimu tukapandisha tena shule ya Kilangalanga, ilikuwa ile inaishia form 4, sasa tuna form 5 na form 6. Lakini shule nyingine, shule ya Soga Rafsanjani, ile shule ya Rafsanjani ilikuwa inaishia form 4. Kwa hiyo vile tukaipandisha daraja. Kwa hiyo utakuta katika sekta ya elimu tumefanya mambo mengi kiasi. Nashukuru polisi wangu kwa kazi nzuri ambayo naifanya, na nakuja na kauli mbiu ya elimisha Kibaha. Nilikuwa na upungufu wa madarasa kwa wilaya mbili hizi, madarasa karibuni 63. Sisi kwetu ni 32, wenzetu 31. Tunajenga shule nyingine mpya ya sekondari inaitwa Hamudi Abu Secondary School ambayo kata ya Gwata. Wananchi wako wanatembea pale umbali wa kilomita 11 kufuata shule hiyo ya Magindu pale. Nikaamua kujenga shule na nikatoa eneo la eka 10, na baadaye tutaangalia tukiona kwamba mahitaji mengine hapo tutaongeza tena eneo jingine ili wananchi wetu pale shule ijenge kwa hakika, na mimi nataka shule ile ya mfano. Lakini katika miradi ya maji,
Tunafanya vizuri. Tuna mradi mkubwa wa Chalinze. Mradi ule unalisha maji kutoka Gwata unakwenda Gumba unakwenda mpaka Milalazi unakwenda mpaka Magindu, Magindu mpaka Lukengi. Na sasa mpango wetu kusambaza maji katika maeneo mengine, vizimba vile viongezeke. Lakini mradi ule wa changamoto ya wanaita Wami kule, kuna changamoto kidogo ya maji. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais, baada ya kiwanda kile cha Sayona kufunguliwa, na namshukuru mbunge wa mzangu jirani, tukakubaliana kwamba tutoe maji hapa Ruvu yaende kule. Lakini bahati nzuri sasa ikaja mradi wa Sayona ukaunganishwa. Kwa matumaini yangu mradi wa Sayona ukisha, yani mradi wa Ruvu kupeleka maji Chalinze kwenye kiwanda kile cha Sayona, kwa na sisi tutapata time pale, tutapata maji ya uhakika. Kwa hiyo throughout tutakuwa tuna maji ya uhakika, itakuwa imepunguza kero ya wananchi. Ukija kata ya Kwala tunayo maji ambayo yanatoka pale Mkuza, na sasa hivi kuna bandari kavu, tunapeleka maji kutoka bomba hili sasa ambalo linakwenda Chalinze kilomita 16. Tunayo maji ambayo yametoka kwenye mto wa Ruvu kilomita 15. Lakini tukasema tupate maji ya uhakika, hii kilomita 1 sio mbaya. Kwa hiyo tunatoa maji sasa hapa yanakwenda kutoka Vigwaza yanakwenda kwenye bandari kavu, na watu wa Kwala watapata maji ya uhakika. Utumi tumechimba kisima pale cha milioni kama 62 hivi. Kwa hiyo wananchi 154 wananchi pale wanapata maji. Kata yetu ya Ruvu tunavyo visima, tumechimba visima, maji yapo. Kata yetu ya Kikongo tuna mradi mkubwa milioni 360. Mradi ule unalisha maji Kikongo, Mwanabwito, unakwenda Madimla, unakwenda mpaka Makazi Mapya. Kwa mradi una maeneo mengi sana ambayo unalisha maji. Kwenye sekta ya afya nadhani tunaenda vizuri sana. Tumepata kituo kimoja milioni 500 Magindu, kituo kizuri tu. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru Mheshimiwa Umi na Jafo kutupatia kile kituo kile, kwa sababu kule umbali mrefu zaidi ya kilomita kama 60 wananchi wanafuata huduma hapo. Kwa hiyo kwa hapa kile kituo cha afya kwa kweli kimeweza kutatua kero kwa kiwango kikubwa. Lakini vile tumepata kituo kingine cha hapa Mlandizi, tumekikarabati kituo hichi, tumeongeza majengo, tumejenga fence, kupitia fedha zangu mwenyewe binafsi mfukoni, lakini tafuta wafadhili kidogo wale watatu wametusaidia. Makamu Rais alitusaidia mifuko 400 ya simenti. Kwa hiyo tumeweza kujenga na mfuko wa jimbo kama milioni 7-8 ambao tumetumia. Fedha nyingine zote zimebakia nimetumia mimi mwenyewe kujenga hiyo fence, na wataalamu wetu watuambia milioni 200. Lakini mimi nikasema haitofika milioni 200. Mpaka sasa kati ya milioni 60-70 inaweza kufika ambayo tumetumia. Kwa mimi naamini fedha tunatumia ila kidogo na kukuta kama mtaweza kuona tunaweza kufanya kazi. Lakini tumeleta vifaa mbalimbali kwenye hii hospitali. Tumeleta vifaa vya kwanza, vifaa tiba, mashine za kupimia pressure, wingi wa damu tumeleta hapa. Lakini baadaye tukaleta container la vifaa tiba milioni 400 tumeleka hapa katika vituo hicho. Lakini magari pale tulipata gari kama 3 hivi. Gari ya kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Rais ametupatia gari ya ambulance mpya kabisa. Kwa hiyo tunayo pale. Na mimi nikanunua gari nyingine milioni 80 tumeweka kwenye kituo. Na kuna gari nyingine ametupatia Mheshimiwa Jafo sio pale. Gari zamani. Kwa hiyo gari tunazo kama 5 katika hii sekta ya afya. Lakini pia tuna hospitali ya halmashauri. Pata bilioni 1.5. Tumejenga hospitali nzuri ya kisasa, na juzi tu alikuja Mheshimiwa Jafo, nashukuru wametembea ameona, na tukamwambia kuna fedha kidogo ambayo tumepungukiwa kama bilioni 400 kama sikosei, ili tuweze kumalizia kabisa hospitali yetu. Kwa hiyo kwa kweli utekelezaji wa ilani kwenye sekta ya afya unakwenda vizuri, na tuna vituo vya afya, tuna vituo viwili vituo viwili, lakini zahanati tunazo karibu 19, hospitali moja ambayo tunasema ya wilaya. Kwenye sekta ya mawasiliano tunaendelea. Kuna maeneo kwa mfano kama Dutumi kule tumepata mnara mmoja wa Airtel, Magindu tunao mnara, Soga tunao mnara, na hapa Mlandizi kote tunao minara ya mawasiliano patikana. Yako maeneo tu kama bado kidogo Ruvu kule kuna maeneo kidogo inasumbua, lakini minara hii ipo. Naamini kwamba kupata minara ya kutosha pale Gwata, basi sekta hii ya mawasiliano inaenda vizuri.
kwenye miundombinu ya barabara. Nimenunua greda la milioni 250 iko jimboni hapa. Nimefanya kazi kubwa ya kuchonga barabara zetu zile ambazo halmashauri hazijaziwekea bajeti, basi kwa tunazichonga zile barabara. Nichukue fursa hii kumpongeza tena Mheshimiwa Rais na kumshukuru tupatie barabara kilomita 1 itapita kwa hospitalini, ambayo alikuja hapa na tukamwomba katika ahadi zake. Ametuahidi kilomita 5. Sasa ameanza kutekeleza ahadi zake, ni kilomita 1 tayari tushaipata hiyo. Wakati wote utaanza ujenzi, walikuwa katika taratibu zile za tenda, na baadaye patikane mkandarasi, ujenzi uanze kuendelea. Haya ndo mambo ya msingi kwenye jimbo letu. Tulikuwa na tatizo kubwa jingine la migogoro ya kulima na wafugaji, tulipunguza kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma. Sasa hivi kidogo imepungua. Kwa hiyo tumejitahidi, tumepata benki mbili, kuna benki ya NMB nimeleta mimi naomba, na CRDB. Tumeziomba hizo benki, ukipita hapo utaziona benki nzuri na zinatoa huduma, na watu walikuwa na riski na maisha kutoka na fedha nyingi kwenda Kibaha. Kwa hiyo tuna benki hizo mbili. Lakini juzi tumefanya tena, kulikuwa na issue ya TRA, watu wanakwenda Kibaha mjini kule. Kwa tumeongea na mkuu wa mkoa, namshukuru sana Engineer Ndikilo, ametusaidia na nilimwambia bwana, hapa na shida sisi TRA, watu wangu wanakwenda mbali kule. Kwa hiyo tulifungua ile ofisi ya TRA. Lakini hata TANESCO tulikuwa tuna ofisi ya TANESCO. Kwa nao TANESCO hapa tumewaleta hapa, wana ofisi hapo. Unakuta huduma zote, ofisi ya maji DAWASCO hapo, TANESCO hapo, TRA hapo, benki mbili hizo zipo, tunaendelea. Changamoto kubwa ambayo tunayo sasa ni stendi ya kisasa. Tunataka tujenge stendi ya kisasa. Na eneo tulipata hapo bondeni, lakini tunataka kujenga na soko la kisasa. Lakini kwa mvutano kidogo kwamba eneo lile simamani na maji na baraka. Kwa tumeamua kutafuta sasa eneo njia nyingine mwafaka ambayo tujenge za stendi na soko letu la kisasa. Kwa sasa hivi na karabati soko lilikuwepo pale. Na karabati kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, mfuko wangu mwenyewe mbunge, mfuko wa jimbo na wananchi. Kwa maana wanafanya biashara pale, wamechangia kama milioni 4. Na mfuko wa jimbo nimetumia milioni 19 mwanzo, milioni 17, milioni 219. Na sasa hivi tumepata tena, kuna hela tulipeleka sehemu fulani hivi wakashindwa kuzitumia, kwa hiyo nikaamua zihamishwe kama milioni 8 ili ziende kwenye mfuko, ziende kwenye soko lile liweze kujengwa. Lakini nimetumia nguvu zangu mimi. Wataalamu watuambia kama milioni 200 soko likisha. Lakini mimi nimeamua kupambana nalo, tunaendelea, tunajenga, tushapaua. Sasa hivi tuko katika kenchi juu, tunaweka kenchi, na baadaye ikimalizika itaenda vizuri. Kwenye sekta ya michezo tumefanya vizuri sana. Mwaka 2010 nimetumia zaidi ya milioni 60 kwa ajili ya michezo tu. Na mwaka huu nikasema sasa kama milioni 60 natumia kwenye michezo, tukapunguza kidogo ili tuweze kufanya huduma hizi nyingine. Lakini tumeweza kutoa jezi zaidi ya 200 mara kwanza, pia tena nyingine 200. Mipira tumegawa sana. Kwa hiyo utakuta kila maeneo tumeweza kukava. Tumetoa elimu ya ujasiriamali katika kata mbalimbali. Kenda kata ya Soga kule, kata ya Boko, vikundi mbalimbali walipata elimu hiyo ya ujasiriamali. Tuna polisi yetu, kituo cha polisi. Lakini nikana shida sana kupata gari ya polisi. Kwa hiyo tukaongea na watu wa mkoa, wakatupa gari ile ya polisi, lakini kuna shida engine. Kwa hiyo nikawachangia milioni 5 wakaweza kupata hiyo gari hiyo polisi, na mimi kama pikipiki 2 mpya waweza kusaidia jenga hiyo. Kwa hiyo kwenye sekta hii ya usalama nikaona nikite kwenye usalama, kwa sababu mambo mazuri haya yanafanyika, lazima usalama uwepo na nchi wafanye shughuli zao vizuri. Kupitia mfuko wa jimbo nikaweza kujenga vituo 3 vya polisi. Kata ya Soga tumejenga kituo cha polisi. Kata ya Kikongo kituo cha polisi kipo pale tumejenga, lakini hakijamalizika bado. Kata ya Gwata tumejenga kituo, na hii yote yatakupunguza migogoro kwa vile ya kulima na wafugaji. Kwa mfano kama Gwata kule Magindo ni mbali sana, kwa hiyo migogoro hii ilikuwa inasumbua. Kwa hiyo kituo cha polisi kikiwepo pale kitasaidia sana. Kwa hiyo kituo kile kinafanya kazi vizuri. Lakini nafarijika kusema kwamba wakati ule IGP Mangu nikamuomba kwamba hii sasa hiyo wilaya ya kipolisi. Kwa hiyo sasa tuna wilaya ya kipolisi vile vile hapa. Kwa hiyo inatusaidia kuwa na askari wa kutosha na kuwa na magari, kupatikana gari, kupata gari moja mpya nyingine. Kwa hiyo tunaendelea na ujenzi sasa wa nyumba za polisi pale. Kufika pale tumechangia milioni 2 mara kwanza, tumechangia milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zile za polisi pale ili ziweze kufanya shughuli zao. Kwenye upangaji wa miji tumepima viwanja vya kutosha, zaidi ya viwanja 3. Tunaweza kupima maeneo mbalimbali.
Lakini kwenye sekta ya viwanda tumeanza na ujenzi wa viwanda. Hapo juu ukipita pale kuna kiwanda cha madawa ya maji. Tuna kiwanda cha Tan Choice ambayo kitakuwa kiwanda kile cha machinjio. Tuna kiwanda cha Kirua pale ambacho cha chuma. Kuna kiwanda Ruvu kinajengwa cha balbu, na kuna viwanda vingine vya kuunganisha pikipiki. Kwa hiyo katika sekta ya viwanda vile tunapiga hatua, tunaendelea. Mtazamaji wa kipindi cha Jimbo Langu, mpaka hapa tunahitimisha kipindi chetu ambacho kimeangazia jimbo la Pwani Vijijini ambalo linapatikana katika mkoa huu wa Pwani ambao upo jirani na jiji la Dar es Salaam. Wazaramo wanasema karibu izo ulole Pwani viinogile, yaani karibu uione pwani ilivyopendeza, pwani ya viwanda. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela. Kwaheri.